Please, Raisi wetu William Ruto akumbuke Central Imenti kwa mambo yote yale anatenda. Kwanza tuseme kama uteuzi wa viongozi, Central Imenti haijapata kiongozi yeyote wa aina yoyote kutoka permanent secretary kwenda kwa makamishina hao walichaguliwa jana na Kithure Kindiki, kwenda kwa viongozi kama CS na hapo mbeleni. Watu wetu najua wamezoea kuwa na viongozi, sababu ndio walikuwa na ambasenda Mudhaura ambaye ndiye alikuwa mkuu wa serikali katika serikali ya Rais Kibaki. Walikuwa na PS kama PS Mongera, walikuwa na ambasenda kama Mutuma Katholima, walikuwa na viongozi wengi ama Margaret Kobia na kutoka hapa. Kwa hiyo tunamsi kwa yale madaraka ya kugawia watu na uteuzi unabakia, akumbuke watu wetu wa sentimenti.